Yo guys, manze, mambo vipi, burudani hii, tension ina rise, yet another Sunday moja date, everything is singing everywhere, chani pose, Sunday ingine deadly, ata before niendele kuna beat, iko ready, wacha tuende to the stage, tuwe ni msani mgani ya nikam leo, could do this thing, au sio, yes man. Yeah, burudani hii, tension ina rise, let's do this another beautiful Sunday, thank you so much for your support. Thank you so much. Leo kuna nyesha. So tunaweza kuwa hatutakaa for long, but every Sunday lazima it happen, even if it's for 10 minutes. So as you can see my head right now, I'm transitioning. I'm changing. If you look my face direct, so ndapiga hii side cut. What do you think about that style? Hii baki kimezeeka. Let's see how it goes, man. Yo, tension sha rise. Let me go back to the stage. Yo, Bandua. Yo. Stella kajanjaruka. Yo, nimesikia hiyo piece, that was the first piece ya hii Sunday manze. Sijui kama atatupe ingine, anasema ako ina hari, but si tumebambika au sio. Tell me what you think about this new look. Tell me what you think. Tukiendelea kuchill au sio. Burudani ni tension ina rise, let's go back to the stage. Hadi tu, heri ni kujoin, yo. Hadi, waambi, hadi mwaka live, boy. Lazima kipiki sikike, nimetoka babi fans. Yo, upshake, jom kidise, napia labi gapa fans. Ambindi, hamze reset, napia labi gapa fans. Lion boys, hamze reset, yo, mwaka lion boys. Lazima kipiki sikike, nimetoka babi fans. Upshake, jom kidise, napia labi gapa fans. Ambindi, hamze reset, napia labi gapa fans. Lion boys, hamze reset. Auzio manze, umse kila siku anakujana tu surprise. Na siku hizi unashambe nizi vitu bani. Agwenda ni mwatch the first time alikuja kwa hii show, how was he? Na saizi muna feel performance, improvements. Ama what do you think you guys manze? For me, mini kezo ulizo na feel ni kama unendo kitupea more and more. So, kama bado zineza flow, let's go. Alafu yo mama kwani inakuwaga hivo? Yo mama umeperform before you. Ama umeandikia new zina relay ati Dembos. Dembos ndo zina big. Na big 3. Let's go ati. Yo, burudani ni tension ina rise. Kone vera. Nye vi
mazingira tuko mara tuko mara inyagire kumbe ni wera kumbe ni ai inyagire tuko mara toro ai inyagire kumbe ni wera inyagire tuko mara tuko mara inyagire kumbe ni wera kumbe ai inyagire tuko mara toro ai inyagire kumbe kalera kumbe kalera inyagire tuko mara tuko mara inyagire bakora mirefu bodoro wera inyagire tukutumira tukomara inyagire donaka naka guda guda tukutumira tukomara wera na inyagire aha inyagire tukomara inyagire tukomara hai inyagire ai manze buruda nini tension ina rise. Manze nilikuwa na some low value, manze hapo hivyo tukianza the show, but as you can see, manze show inaanza kubamba mbele hapa. Juu we are locked in with the Leon boys, our hadi sender. Hadi share it, hadi Bluetooth, tutawapata au si hata tu. Remember this is the only one studio yenye tunakufanyia at a very affordable price. If you want any of our services, ikweni video recording, audio recording, manze come up with us. Alafu, if you refer us, sava, 5%. So I think the rains are coming, manze. We'll have to cut it short from here, but kupige ngine moja. Ndiyo, alafu kingia pigo Bluetooth sender, YouTube, andika Leon Boys. Usisahau kusubscribe, share, like, hadi comment. Ndiyo. Yeah. Yo guys, manze, it's been amazing, manze, to have kuhepea mvua. But next time itakuwa ni fit, yo sio. So thanks, manze, for coming. Sika hizi. As always, awangushaji. Yeah, wata follow manze, yo sio. So guys, keep supporting. Thank you so much. Saizi tunaelekea 70,000 impressions on YouTube. Na ingekuwa possible if it wasn't for you guys. So see you kwa ground. See you everywhere, manze. Keep supporting, keep subscribing. For Nakuru ama Thatu Talents.